Kwanza kiukweli sio yeye, mimi na yeye tulikuwa tunafikiri kama yupo. Kwa hiyo Golden Bazo kwa shauri upiga mwanangu. Unasubiria tu hapa majina mengine. Alikuwa ananiambia hapo ni kuchinjana hiyo alhamisi iliyopata ni kuchinjana. Ni mwana pesa mwenye kio. Kama alipokuja kutaja kwa Wednesday. Wednesday kama nikapata hivi yani. Gazo eh. Alikuwa anataka kwenda kuarukia majaji sema ndio hapana shida. Sema mimi huyu bidada nilikwambia before. Hajapanda na kupanda kwenye kwenda kuiba. Kaambia ukiua tu. Alikwambia kweli? Aliniambia sawa. Hapo sawa. Kaambia ukiua. Tena sio tu before. Tokea tunaenda kutafuta nguo. Aliniambia. Kiua. Bado kabisa. Samina mimi na. Kwa sababu alinikosha bidada. Samina mimi nasema katokea wapi? Kwanza alianza na Simba kamalizea kidogo nasikia Samia. Mkuza mimi na bila ilitokea wapi? Najua sasa hivi. Yule alikuwa anashangaa. Yule hamaki. Yaani wewe mwenyewe kwenye ulogopo kwenye simu unajishangaa. Umehamaki. Ukasema kwa nini sasa mimi nimeitoa? Nimeitoa. Sio mimi. Unaangalia au? Mimi sasa nile sifanya mazoezi. Ile nyuki. Eh? Ile nyuki. Chombo! Chombo alipiga voko moja hiyo nikasema huyu anataka kumuiga Christian ile. Ampite jaji. Chombo kama chombo. Unaweza unasemaga vipi unajua? Unajua ukikosa I mean ukigongwa na nyoka, sawa? Au ukikosa na nyoka. Hata jani likikugusa tu unaogopa. Mimi hata jani nilisikia. Ndugu yangu pale. Chombo. Chombo panga lilipita hapa. Nitaga hapa. Sawa. Sina bismillah. Since then, Chombo hataki masiara. Wewe simtani. Alipiga boti moja akasema Mungu ni kwa uwezo wako. Na sikuangushi. Sikuanguza. Bila wewe mimi si jambo. Twende kwa ndugu wetu hapa. Brother. Kashasha anatuambiaje hapo? Mwalimu Kashasha. Ila mwalimu Kashasha naye kwenye hakuna Mungu kama wewe alizingua. Kwa sababu show za nyuma tu alifanya vizuri. That's honest. Mimi sitaki kuwa mnafiki kupindisha. No, hakuna Mungu kama yeye kuimba kama tayari alivyokuwa anafanya mazoezi. Honestly speaking. Mazoezi alikuwa anafanya vizuri lakini pale stage sisi ni ile uoga. Mimi kitu ambacho nimekiona. Ila alijitahidi kumwaga kelele. Mimi ametoka stage nilimwambia kitu moja nikamwambia ile nyimbo kwa range za uimbaji wako. Wewe ulitaka kwanza ulipoanza ulitaka kuimba kwa kupanda kwa sababu uliona watu wametoka wameua show kwa hiyo ulitaka na wewe upande. Wewe ile sio level yako, yani ulipiga kia chini. Ulitakiwa upige kia, yani pale unge transpose hata mbili juu hivi ndugu yao ungeua sana. Lakini sasa hapo wewe uliimba, yani ile sio level yako, unajua? Bea alikwambia kitu. Mwana alikwambia kizuri hapo. Lakini uliambiwa tuko nao hapa, tunapiga nao story. Lakini wako kule wanatusubiria. Unajua? Yaani kimwili wako hapa kiroho. Piganeni. Nyinyi piganeni hapo atakaye shinda aje huku. Na ushauri wenu. Tutavuka Kanani. Mambo yamekuja kuwa tofauti. Yaani yamekuja kuwa tofauti ndio tukasema kweli bwana lile neno la ukiwa na kismati au swi ni bahati. Kwanza huu mchezo unahitaji hasira. Unahitaji hasira. Yaani overall show jana ilikuwa ni unexpected. Yaani huwezi expect kitu kitakachotokea kwenye show ya jana. Yaani show ya jana ilikuwa unajua wewe ni mbaya sana, wewe ni wa kawaida, wewe ni nini? Yaani level tulofikia hakuna wa kawaida. Ni makosa tu ile madogo mtu ile uoga. Kwa vyovyote vile. Show ya jana ulikuwa huwezi kumkutabiri yani nani atafanya vizuri sana kuliko mwenzake. Haikuwa poa. Ilikuwa kawaida sana. Yaani kwanza hata mimi wakati na perform naimba pale lakini nakuwa naona kabisa mbona na kuna vibe fulani hivi haipo. Sipati yani mimi mwenyewe wakati mpaka namaliza nikawa najua kabisa nilichokifanya yani majibu nika nimeshayapata. Kwa hiyo hata ile hata majaji walipoanza kuongea pale nilikuwa nishajua tu nikawa kwamba leo leo nimeteleza leo lakini kama mnavyojua siku hazilingani unaona kuna sio kila siku ni Jumaa, kuna Jumamosi, Jumapili, Kwa hiyo nadhani kwa show iliyopita kilichotokea ndo kama kile mlichokiona. By the way walikuwa wamesema kwamba watatotoa wanawake. This time around wanawake tutatotoa. Sasa tupo wote. Hayo ni maneno ya ndugu yangu babebe. Basi nipe tano. Ile mkono unanini. Yes, unapata sana. Watu wanasema tutatoka. Ila wanawake tukakaa. Nyonyoma. Wewe una akiba ya maneno. Damu mebaki wangapi? Watatu. Sema Dar es Salaam tumejikaza na Dodoma. Dodoma ile ke. Kutoka tulipoingia, yani mimi na ndugu yangu. Jamani na Zanzibar nao wamekaza. Hapana, yani tunaangalia mlikuja wangapi na mmebaki wangapi. Dar es Salaam. Zanzibar habaki mmoja. Dar es Salaam top 20 wameingia 6 habaki watatu. Ila mjeda. Namba 1 show yetu ya kwanza naikumbuka ndugu yangu. Mpaka sasa tumefanikiwa kutoa watu wawili tu. Makofi tafadhali. Tunajipigia wenyewe. Kuna pamoja ametoka watu wawili kwa mbinde. Yaani wameanzia group namba 1 tumeanzia kutoka top 10 na group letu tuliona pale. Kutoka kwa mbinde. Yaani sisi group letu limetoka mwanzo. Leo of course yani mpaka nimefika hii hapa. Nimefika top 8, naitwa ndo top 8. Kwanza unajua mimi niliingia ile, yani ile unajua nilipoingia mimi kwenye audition siku ya kwanza nimeingia. Ndio hiyo tunaambiwa bad choice. Awesome. Eh. Nimeingia pale nikaingia na nyimbo ya Banana Zoro. Eh bana. Nikaambiwa umediboda blaza. Hamna. Sijaamini kilichotokea. Nikaomba mara 3. Mara kwanza nikamwambia naomba nirudie. Please naomba nirudie. Mara ya pili tena naomba nirudie. Master akasema hamna, tuna watu wengi sana huko wanatusubiria. Wewe tumekupa nafasi umeshindwa. Nikaomba ya 3 madam ndo. Akasema haya. Tunakusikia. Ndio ikabidi niimbe ile njiwa. Nitoke kule niimbe angalau kwenye yani kitu ambacho nikiimba kwanza na feel ndo niliimba kitu. Kwanza mimi napenda maazi fulani ya Arabs fulani. Mimi ni Mkristo of course lakini napenda sana maazi ya pwani.